Shauri wa Diamond kwa Zuchu ulikuwa ni kwamba amtambulishe basi hata mpenzi wake ili watu waweze kumfahamu. Labda kama mama ulishawahi kupokea utambulisho wote kutoka kwa Zuchu, labda huyo ndo mwenzangu na vitu kama hivi labda vinavyoendelea, na wewe kama mzazi unalichukuliaje swala la Diamond anavyomwambia msanii wake amtambulishe mpenzi wake kwenye public ya watu? Jambo la kawaida tu, kama naye mtambulisha jambo ni kitu cha kawaida, lakini mimi sijawahi kupokea mtu yote kama huyo ndo boyfriend wangu au mpenzi wangu, hamna. Zura na sisi nyumbani kwetu nafikiri anafuata maadili ya mamake. Mimi mwenyewe ninavyoishi watoto wangu, nimeishi maisha ya kuwa mimi hata kama hapo nilipokuwa ujana wangu wao nikiwalea, hawajapata kuona nikimleta mwanamume ndani, hawajapata kuniona nikilala nje ya nyumba yangu, hawajapata kuniona nikwambia huyu ndo baba yenu, muiteni baba yenu kabla sijaolewa. Kwa hiyo nadhani na yeye anafuata nyayo zile zile, na hisi na iko hivyo, na anaheshima na nidhamu zake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua mtu gani, labda